Mama boy, nimefika. Tuonane Monday. Unaenda kuona Njeri? Ndio. Tambebe mazuri? Lazima. Pesa unazo za kutosha? Za tosha. Na umejiandaa raundi umpelekei mabaya. Ni mazuri tu. Kabisa. Mana kesho. Sawa. Nimekumiss. Hata mimi nimekumiss. Na una mazuri leo. Mazuri pekee. Nataka tuwe salama. Mimi nakuletea mazuri tu. Utafiti unaonyesha kuwa karibu nusu ya wanaoambukizwa ukimwi leo wako katika ndoa. Wacha mpango wa kando. La sivyo, weka kondom mpangoni. Wakinge unaowapenda.